wakifunika sisi tunafunua. Kwa mare ya kwanza Kaxchel and Cloud Sparkle inawaletea Kitui County Festival 2019. Wanamleta kwenu the talented and the finest comedian kutoka Churchill Show, MCA Tricky. Ya kuwatekesha na kuvunja mbavu zako vya kutosha. Historia itaandikwa. Usiku 31 Disemba tukutane ndani ya Kitui Stadium, tukaujaze uwanja. Atapewa support ya nguvu na waimbaji wa nyimbo za injili wakiongozwa na Kaxton Mutambuki, Mielo Kasolo, Purity Bisengo, Jawabu na wengine wengi. Ingilio ni bure kabisa. Ukainyonzei tukaususie kiwanza. Na mhubiri ataketupa neno la uzima ni Bishop Kata. Milango itakuwa wazi kuanzia saa 1 za usiku mpaka majogo. 2020 itakuwa ni party after party. Domo wa biashara.